Lakini baadaye serikali ya Magufuli hivyo vitu vikafutwa vyote, vikafutiliwa mbali, ikabaki Tuma. Na ndio chama kinachotambulika Tuma. Basati inatambua Tuma, Wizara Sanaa inatambua Tuma, Ukosoti inatambua Tuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajua chama cha wasanii cha Bongo Flava ni Tuma. Maelezo mazuri. Mimi wanamuelewa sana Dudubaya. Hebu msikiliza hapa anachoongea. Nashangaa kwa nini watu hawamuelewi huyu jamaa. Lakini majizi ya wanyonyaji walikuja kuanzisha kundi, yani chama chao, na kikasajiliwa kinaitwa Bongo Flava Unit, ambapo THT walikuwa pale. Leo THT wako wapi? Walikuwepo weusi kule, wasanii kibao walikuwa huko, na hiyo ilikuwa chini ya majizi. Lakini baadaye serikali ya Magufuli hivyo vitu vikafutwa vyote, vikafutiliwa mbali, ikabaki Tuma. Na ndio chama kinachotambulika Tuma. Basati inatambua Tuma, Wizara Sanaa inatambua Tuma, Ukosoti inatambua Tuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajua chama cha wasanii cha Bongo Flava ni Tuma. Maelezo mazuri. So hivyo vyote vilikuwa vinatokea ili kuhakikisha wasanii wana njia, alafu ili tuwaburuze vizuri. Ndio maana kulikuwa na wasanii wako Clouds, wasanii wako Wasafi, wasanii wako EFM, ushaelewa? Kwa hiyo unakuta msanii wa Wasafi hawezi kuimba na yule wa Clouds. Ndio maana ulikuwa unaona wasanii wa THT kina Nandi hawezi kufanya collab na mtu wa Wasafi. Wasafi hawezi kuimba na wakule. EFM na yeye wakaja na singeli. Msanii sijua akiwa huko Wasafi wa singeli huko wa EFM hawezi kuimba na Wasafi huko. Hiyo mimi nilipiga kelele sana chini ya Waziri Mwakiembe, kama unakumbuka. Waziri Mwakiembe naibu wake Juliana Shonza nilipiga kelele sana, na Basata wakaitwa ofisini na mimi na waziri tukaitwa. Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, pumzika kwa amani, sasa hivi ni marehemu. Anashindwa hata cha kujibu, anasema wa jamaa kila tukiwaambia wabadilike, wasifanye hiki na hiki, wasinyonye wasanii, wasiwafanyishe matamasha bila mikataba. Akaulizwa wanakujibu nini kama wewe katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, anasema nilicheka, unajua sikio, anasema jamaa wanasema sisi ni private sector. Sisi tumekata leseni, tumefungua TV zetu, radio zetu, haya matamasha tumeomba kibali. Sisi kazi yetu ni kulipa kodi. Hayo maswala tunamdhulumu nani na nani, hatuwezi kuingiliwa na yoyote. Ndio jibu ambalo aligewa Waziri Mwakiembe kipindi hicho. Hata mkienda kumfanyia interview na huyo katibu mtendaji alikuwa anaitwa Godfrey Mwengereza, ambaye sasa hivi ni marehemu. So kama unaona hali, Basata ni chombo cha serikali, na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Basata anateuliwa na rais, alafu bado anagewa majibu kama hayo na wamiliki wa vyombo vya habari, naye matamasha mshenzi yanayodhulumu watu, yanayodhulumu wasanii, alafu anakaa kimya. Sasa wewe umeteuliwa na jemedari mkuu wa nchi, au wewe uko kwa kazi gani? Yani wewe ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa kwa kazi gani, kama ni muoga na umeteuliwa? Sababu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa hata sasa tuliye naye kateuliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sio mbele, kwa hiyo mpaka unateuliwa unagewa zamana mheshimiwa rais. Wewe sio mtoto mdogo. Umegewa cheo, umegewa maamuzi. Lazima ukitumikie cheo chako ipasavyo. Sasa wewe kama hao wanaodhulumu wasanii unawaogopa. Na Baraza la Sanaa ni mtetezi na ni mlezi wa sanaa. Sasa utawateteaje hawa kama unaogopa wale wanaowazuru? Yaani wewe kama ni baba ni mama, jirani ana wazuri watoto wako, alafu na wewe ni muoga, watoto wako sio wataendelea kuzulika kila siku? Wataendelea kuchapwa kila siku, kuonewa kila siku? Yeah, ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo hili swala sasa hivi unavyoona wasanii sasa wanaona, sababu alikuwa analishu simbe na yule, usifanye na yule, usifanye lolote. Sasa hivi wameshamka kiakili, ndio maana unaona Harmonize kapokea ile tuzo kamletea Ivan. Wameona hiyo bifu ya kibili cha nyuma ni upuzi. Kwa hiyo this is a new chapter. Tunaelekea sasa wasanii wanaelewa na wanajitambua. Hawawezi tena kwamba usimbe na yule na akakubali usimbe na yule. Ndio maana unaona sasa hivi collab. Sasa hivi nimeona kama collab ya Diamond na Jinako. Ilikuwa ni ngumu Wasafi kufanya collab na weusi. Usimbe na yule, usifanye na yule, usifanye lolote. Sasa hivi wameshamka kiakili, ndio maana unaona Harmonize kapokea ile tuzo kamletea Ivan. Wameona hiyo bifu ya kibili cha nyuma ni upuzi. Kwa hiyo this is a new chapter.
tunaelekea sasa wasanii wanaelewa na wanajitambua. Hawezi tena kwambia usimbe na yule na akakubali usimbe na yule. Ndio maana unaona sasa hivi collab 7 imeona kama collab ya Diamond na Jinako. Ilikuwa ni ngumu Wasafi kufanya collab na Weusi. Sababu Weusi yani Weusi nyumbani kwao ni clubs. Ilikuwa ni ngumu, lakini leo Jinako anafanya ngoma na Diamond na ana perform kwenye Yosef Festival. Kwa hiyo na hivyo vitu hata Diamond zamani sasa wasanii wanachonganishwa. Sasa ile tabia ya kuchonganishwa mnakuwa kwenye beef for no reason. Hiyo sasa wasanii wameamka wamebadilika kwamba no. Kwa hiyo harakati hizi ni taratibu zinaenda itafikia hatua kila kitu kitakuwa sawa na hawa ambao ni ma dictatorship watakuwa wanakufa mmoja baada ya mwingine tu. Sawa. Na hii minong'ono ya chini chini ambayo inasemekana kwamba pengine hawa vijana wameamua kuungana yani Levani na Harmonize ili wamshushe mzee wao kwenye muziki Diamond. Ukiwa kama legend una lipi la kuzungumza? Kwamba ameungana ili wamalize babao. Babao mlezi. Kwa sababu babako mzazi huwezi kumaliza. Babako mzazi au mamako mzazi huwezi kumuua. Babao mlezi. Sijajua kwa sababu mimi sija hapa toka nimekuja na sijakutana Levani, sijakutana Harmonize. Kwa hiyo siwezi kujua huo mpango. Lakini kama wakifanya ngoma hata mbili wakishirikiana pamoja kibiashara kwa lengo la kupata pesa, kwa lengo la muziki wetu upige hatua zaidi, watafanya jambo zuri kuifanya Bongo Flava isonge mbele zaidi. Wasifanye kwamba tufanye collab tumdidimize huyu, sababu Bongo Flava inahitaji tuwe wengi kwenye tuzo zozote zikitokea duniani kama hizo walizoenda nani Harmonize akachukua tatu, Levani moja na tuzo zingine. Basi kwenye categories wasanii wa Tanzania wao wanakuepo hata 10 wangapi. Ndio ninachokitamani mimi, ninachokitaka mimi. Ili kuona muziki wetu sasa kwamba tunatawala kwenye tuzo mbalimbali kila mwaka, tunapeleka wawakilishi wengi. Sasa tena wao wakija kwamba Harmonize na Levani watoe ngoma wamgandamize huyu. Sasa tutakuwa tunapunguza wanajeshi, yani tutakuwa tunapigana sisi kwa sisi. The good thing is tushindane na Kongo, tushindane na Nigeria, Uganda na mataifa mengine. Sisi tuwe unit. Yeah. Masunga Johnny hapa, jiunge kwa video mbalimbali. Asante.